nitie nguvu. Matendo ya Mitume mlango wa 20 na mstari wa 32. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yes. Basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu. Basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu. Na kwa neno la neema yake. Na kwa neno la neema yake Bwana atukuzwe. Inua mikono yako. Baba naweka kanisa hili. Na wapende kwa mikono yako. Na kwa neno la neema yako. Wakitoka mahali hapa. Hawatashinda Januari. Hawatashinda majaribu. Hawataletwa chini na mapepo. Kama vile Paulo aliongea. Na kanisa la Wakorintho. Na kanisa la Waefeso. Ninatangaza neema. Ya kuinuliwa kiroho. Ya kuinuliwa kimaombi. Ya kuinuliwa kiimani. Malizia. Unaelewa unasema ya kwamba ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kwa mikono ya Mungu unaweza takasika. Praise Jesus. Amen. Unaweza kupewa neema. Amen. Salimia mtu mwambie pokea neema. Amen. Mwambie tembea na neema. Amen. Mwambie kwa mkono wa Mungu ulindwe. Mwambie kwa mikono ya Mungu ulindwe. Haitaonekana. Hapa kuna watu wanabebesha mizigo na adui. Kwa vile ninatangaza, hizo mizigo zinakoma. Hizo mizigo zitaondoka. Hizo uchungu zinaondoka. Hayo mateso yanaondoka. Kilio inaondoka. Aibu inaondoka. Huzuni inaondoka. Machozi inaondoka. Kwa mikono ya Bwana utakuwa na usalama. Kwa mikono ya Yeshua utakuwa na usalama. Kwa mikono ya Kristo Yesu utakuwa na usalama. Wa familia yao. Bwana na itendeke.
wale ambao wako kwa ulimwengu sasa niletee. Wale ambao wameso na baki niletee. Wale wamekamata na ulimwengu niletee. Katika jina la Yesu, wachukue na kutukuu. Wote baba walete. Inua shujaa ndani ya familia. Kama vile ulikuwa umeinua Musa. Inua mtu wa maombi. Nakushukuru kwa sababu unatabiriwa na nimeambiwa. Na mtumishi wako kwa maneno yake. Solo tutaingia na kanisa litazaliwa kule. Leo tunaposifu kwa maneno waifuata buneri na tunatangaza ya kwamba neema yako itatawala kila kona ya Kenya. Tutaingia Baba, naomba baraka zako juu ya watoto wa kanisa hili, juu ya wanaume wa kanisa hili, juu ya vijana wa kanisa hili, juu ya wazee wa kanisa hili, juu ya wanaume wa kanisa hili, juu ya wachungaji wa kanisa hili, juu ya wazee wa kanisa hili, juu ya viongozi wa kanisa hili. Wabariki na watende mema ndani ya dakika na wakati huu, wafungulie njia na hata milango. Naombea watoto wetu wakiwapele shuleni, walimu wape hekima, wape maarifa. Bwana, kama wazazi tufungulie milango. Tunahitaji skills Bwana, tunahitaji mambo mengi Bwana. Bwana wewe mfanye njia, ukafanye njia. Usikubali maadui zetu watumishe. Usikubali maadui zetu watusimame wakinena kwa sababu yetu. Bwana, naomba uwakimbize, watawanye na wasambaratishe. Kuanzia leo tutatenda utuonekanie katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tufunge ibada hapa duniani na kwa mbinguni Bwana utufungie. Neema yako hiyo pamoja nasi. Bariki sadaka tulitoa, hata vile fungu tunaenda kutoa, na wengine Bwana wamekwisha toa.